Sema. Nataka kulipia chakula. Ha? Nataka kulipia chakula. Umekula? Chapo na supu ya boilo. Supu gani? Supu ya boilo gani? Ya kuku, kenyeji. Kwa specific. Hey, sawa. Jerry! Jerry! Uwe mekula ya supu ya boilo na chapo ya kuku? Ha? Nini ingine? Nini ingine ulikunyo? Ulikunyo kitu? Nilikunyo chai. Mixed tea. Niliko na masala? Pana. Kuko na masala? Hii mbona kuna attitude? Meambili. Ame masali wende ulize nyanyako. Lipa mbili ndio mpesa kama unalipa na mpesa ama na equity equitel unalipa na mpesa till number ni gani kubwa ni ona vizuri wewe ni somea kaje kusoma sahi education ni free tutakusaidia wateja ni kazi next oh umekula Githeri. Una kamta wakula githeri wewe. Ngewa fill number. Bungo jani wata niende. Chona rudia.